Msemo wa wahenga kwamba siku ya kufanyani miti yote huteleza, pengine unaweza ukarejesha juu ya kile kilichoonekana leo hii wakati wananchi Yanga waliposhikiliwa kwa sare ya bao 1-1 katika mechi ya ugenini dhidi ya Mtibwa Sugar kwenye uwanja wa Jamhuri pale jijini Dodoma. Ni mechi ambayo kuelekea mwishoni mwa mchezo Yanga walikuwa wakiongoza kwa bao moja lililofungwa katika dakika ya 23 na Pacome Zouzoua, wakiwa wanakaribia kupata pointi zote tatu katika mchezo huo, lakini Mtibwa Sugar bila kukata tamaa wakapata kona katika dakika ya mwisho kabisa ya mchezo ambayo ilipigwa na mtokea benchi Ismail Mhesa, ikienda 1-1 wavuni na kufanya mechi ishe kwa sare ya 1-1. Ni katika mechi ambayo Yanga ni nadra kwa mpira wa kona unaopigwa 1-1 halafu ukienda wavuni. Aliyekuwa karibu na mwamba wa kwanza kutoka upande uliopigwa kona, Kwasi Atula yao alijaribu kuruka kwa ajili ya kucheza mpira huo, huyu akiwa ni mtokea bench aliingia akichukua nafasi ya Izra Patrick Mwenda, akaukosa mpira huo. Djigui Diarra alijaribu kuruka nyuma ya Kwasi Atula yao ili kucheza mpira huo, pia aliukosa, ukaingia 1-1 wavuni, katika tukio ambalo lilimfanya Djigui Diarra na baadhi ya wachezaji wenzake kumlalamikia mwamuzi Gilbert Mrina, bila shaka akiamini kwamba alifanyiwa madhambi kabla ya mpira kwenda wavuni. Lakini ukiondoa na hilo, Yanga kwa nini leo hii tunasema ni kama vile siku ya kufanyani miti yote huteleza? Katika kipindi cha kwanza, mbali na bao lililofungwa na Peodo Pacome Zouzoua, kuna bao lingine katika dakika 37 Pacome alifunga likitokana na krosi kutoka kwa Emmanuel Mwamengo. Emmanuel Mwamengo aliyekuwa ndiye mshambuliaji kinara katika kikosi cha Yanga leo hii. Wakati huo marejeo ya picha za video yanaonyesha kabla Peodo Pacome Zouzoua alikuwa anaonekana kweli uko offside, lakini mpira uliokwenda ulikuwa kwa Mwamengo ambaye hakuwa kwenye eneo la offside. Alikimbia upande wa kushoto kama inavyoonyesha katika marejeo ya picha za video, jambo ambalo lilimfanya sasa Pacome Zouzoua asiwe tena offside. Cross aliyopiga ima Mwamengo wakati Pacome akifunga, mwamuzi na mshika kibendera tayari walishaamuru kwamba Pacome alikuwa offside, wakati kiuhalisia hakuwa offside kutokana na ukweli kwamba mpira ulianza kwenda kwa Mwamengo. Kama ungekwenda kwake yeye angekuwa kweli offside, lakini kitendo cha kwenda kwa Mwamengo aliyekuwa hayuko katika offside na kukimbia nao akavunja offside, Yanga ilipaswa kuwa hilo ni bao halali kwao na lingekuwa la pili. Lakini sio hilo tu, katika kipindi cha pili Yanga walitengeneza nafasi, mojawapo ilikuwa ni Maxim Pia Nzengeli ametoa pasi nzuri kwa Peodo Pacome Zouzoua akiwa yeye karibu kabisa na lango la Mtibwa Sugar, yeye na golikipa kutisha alikuwa na uwezo wa kutoa pasi kwa wenzake. Alan Okello alikuwa kwenye nafasi nzuri, Emmanuel Mwamengo alikuwa kwenye nafasi nzuri, na yeye mwenyewe alikuwa kwenye nafasi nzuri, lakini akapiga shuti ambalo hata mwenyewe alishangaa lilipaa juu. Hiyo haitoshi, kuna nafasi nyingine tena aliipata Emmanuel Mwamengo katika dakika ambazo tayari matukio yalikuwa ni 1-1, kwenye dakika za nyongeza ambazo mwamuzi Gilbert Mrina alikuwa akifidia muda uliopotea kwa sababu mbalimbali. Mwamengo akiwa karibu kabisa na lango katika namna ambayo lau kama angepiga shuti la kulenga shabaha tu Yanga wangepata bao la ushindi la pili, lakini akapiga juu ya lango katika namna ambayo hata mwenyewe alijishangaa. Ni mchezo ambao Yanga walimiliki zaidi mpira kwa ujumla 57% dhidi ya 43%. Yanga leo hii walipiga mashuti 10 ya kulenga shabaha, jumla walipiga mashuti 17, 10 yamelenga shabaha, lakini mwisho wa siku mechi ikaisha kwa sare ya 1-1, huku Mtibwa Sugar wakijiongezea pointi moja. Sasa mechi ya 17 sasa wana pointi 22, maana walikuwa na pointi 21, lakini Yanga sare nyingine leo hii imefanya afikishe pointi 38 katika michezo 16. Ikumbukwe msimu uliopita Yanga mechi 30 ligi nzima Yanga ilimaliza pointi 82 kati ya 90, performance ya 91%, kwa maana kwamba ilipoteza pointi 8 tu katika ligi nzima, kufungwa katika mechi dhidi ya Tabora United katika mzunguko wa kwanza mabao 3-1, kufungwa na Azam bao 1-0 katika mzunguko wa kwanza msimu uliopita, na suluhu dhidi ya JKT Tanzania ndio pointi 8 tu walizopoteza katika ligi nzima msimu uliopita. Lakini leo hii wakiwa wanacheza mechi ya 16 tayari wameshapoteza pointi 10 ambazo ni 2 zaidi ya pointi zote walizopoteza msimu uliopita, kuonyesha ni kwa namna gani ambavyo wao ligi msimu huu inaelekea kuwa ngumu kwa vigezo vyao wenyewe, kwa viwango vyao walivyoseti msimu uliopita. Hata hivyo sare hii bado inaifanya Yanga endelee kuongoza ikiwa na pointi 38, mabao 32,
imeruhusu mabao matatu. Ndio timu iliyofunga mabao mengi zaidi, ndio timu iliyoruhusu mabao machache zaidi. Wanaofuatia kwenye msimamo ni Azam ambao wana pointi 29, wao wamecheza mechi 15. Lakini mabao ya kufunga Azam ni mabao 21, wameruhusu mabao 4. Wakati wekundu wa Msimbazi Simba wanashika nafasi ya 3, wana pointi 28, wamefunga mabao 21, wameruhusu mabao 6, wakati JKT Tanzania ndio inashika nafasi ya 4, yenyewe ikiwa pia na pointi 28 kama Simba, lakini imefunga mabao 18, imeruhusu mabao 15. Leo hii nini kilitokea? Katika uwanja wa Jamhuri jijini Dodoma, mwendelezo wa mvua katika maeneo mbalimbali nchini, ilionekana dhahiri kwamba kuna baadhi ya pasi zilikuwa haziwezi kuchezwa kutokana na hali ya uwanja. Hata hivyo, Yanga bado walimiliki zaidi mpira katika muda wote wa mchezo na walipasiana vyema, huku Mtibwa Sugar muda mwingi wakitumia katika kuzuia, wakikabia chini. Lakini Yanga nafasi walizotengeneza kama nilivyotoka kuelezea kadhaa hawakuweza kuzitumia. Mwisho wa siku Mtibwa Sugar ambao mechi nzima walipiga mashuti 4 tu ya kulenga shabaha, wakapata bao lile la mpira wa kona wa Ismail Mhesa uliokwenda moja kwa moja wavuni na matokeo kuisha kwa sare ya 1-1. Jambo ambalo bila shaka kocha Pedro Gonçalves na wachezaji wake wanapaswa kufanyia kazi ni juu ya kutumia nafasi wanazozipata katika mchezo, kwa sababu leo hii Yanga iliimarika zaidi kwenye eneo la mwisho, kwa sababu mechi dhidi ya TRA dakika 90 Yanga ikupiga shuti lolote la kulenga shabaha. Mechi dhidi ya Azam Yanga dakika 90 ilipiga shuti moja tu la kulenga shabaha, mpira wa kichwa Loriendo Depu dakika 83 kwa cross ya Isra Patrick Mwenda. Mechi dhidi ya Simba mpaka mapumziko Yanga ilikuwa na shuti lolote la kulenga shabaha, lakini kipindi cha pili ilipiga mashuti mawili ya kulenga shabaha. Mechi ilisha kwa suluhu dhidi ya Azam, suluhu dhidi ya TRA. Leo hii Yanga walau ilipiga mashuti 17, 10 yamelenga shabaha, lakini ikaisha kwa sare ya 1-1. Ni kweli kwamba siku ya kufanyani miti yote huteleza, pengine kwa matukio yaliyotokea leo hii kwa mfululizo wake unaweza ukasema hivyo, lakini kuwapongeza pia Mtibwa Sugar ambao bado waliendelea kuamini kwamba wanaweza kusawazisha na wakafanya hivyo katika dakika za mwisho wa mchezo. Katika kikosi cha Yanga leo hii, kukosekana kwa Laurindo Depu ambaye ni majeruhi, kukosekana kwa Prince Pumelo Dube kulimpa nafasi Emmanuel Mwamengo kuanza katika dakika ya kwanza mpaka mwisho, na alicheza vizuri sana, akiwa mara kadhaa akipata mpira anawapa wakati mgumu walinzi wa Mtibwa Sugar, akina Harun Liyawatwa, lakini akina Oscar Masai, Evans Fabian na Datius Peter, na kwa kiasi kikubwa alichangia matukio mengi ya kuwapa shida Mtibwa Sugar, ikiwamo bao lilofungwa na Pacome Zouzoua ni assist yake, likiwamo bao lilofungwa na Pacome Zouzoua likakatiliwa na waamuzi ni assist yake. Lakini bahati mbaya kwake, kuelekea mwishoni mwa mechi alipata nafasi ya kuweza kuipa Yanga pointi zote 3, akapiga mpira nje. Lakini wengine walioanza leo hii walikuwa ni Isra Patrick Mwenda aliyekuja kutoka akaingia kwa Siatula yao. Mabeki wakati alikuwa ni Frank Asing pamoja na Bakari Nondo Mwamnyeto, golikipa Djigui Diarra. Kushoto alianza alikuwa ni Mohamed Hussein Shabalala, lakini katika eneo la kati waliokuwa hapo ni Zuka Abuya, Mudathi Haya basi alikuja kutoka katika kipindi cha pili, akaingia Mohamed Damaro Kamara. Viungo ushambuliaji alikuwepo Peudo Pacome Zouzoua, alikuwepo Alan Okello, mshambuliaji akiwa Mwamengo. Lakini kwa Mtibwa Sugar waliokuwepo ni pamoja na Saidi Mkopi, alikuwepo Frederick Magata, Kasim Shaibu Mayele, Endo Simchimba. Katika eneo la kiungo walikuwa wameimarika zaidi pia, hata katika kipindi cha pili alikuja kuingia Juma Nyangi Ganambali. Kwenye eneo la kiulinzi walikuwepo ni Oscar Masai, alikuwepo Harun Liyawatwa. Golikipa alianza Malimi, ingawa alikuja kutoka baada ya kuumia na kuingia kutisha, lakini walinzi pia alikuwepo Datius Peter, alikuwepo Evans Fabian. Mfumo wa Yanga ulikuwa baada ya golikipa ni viungo wanne, walinzi wanne, viungo wanne, washambuliaji wawili, lakini kwenye kucheza ilionekana kana kwamba ni walinzi wanne, viungo wawili wa ukabaji, watatu washambuliaji na mshambuliaji kinara mmoja ambaye ni Ima Mwamengo. Wakati Mtibwa Sugar ilikuwa ni baada ya golikipa ni 4-4-2, kwa maana walinzi wanne, viungo wanne, washambuliaji wawili, lakini muda mwingi walikuwa wakizuia na idadi kubwa ya wachezaji. Wakati mwingine 5-4-1 baada ya golikipa, wakati mwingine mpaka wachezaji 7 katika kuzuia, wao wakishambulia kwa kuvizia, kwa kushtukiza, kwa kujibu, huku Yanga wakimiliki zaidi mpira. Ewe mtazamaji wa Mbwaduke Stats Sport Next Level, endelea kuunga mkono channel hii kwa kuhakikisha kama una subscribe, una share, una like na kucomment. Mwasilishaji wako ni mimi Ramadhani Mbwaduke almaarufu kama Mzee wa Data. Shukran jazilan. Bye bye.